Guy, hebu anaenda tu kabisa. Kwa nini polisi wapo wapi? Si juu ya nani? Unaweza pigia nani hapa? Mimi sijui. Mwenye kufungua ni nani? Hey! Guy! Guy, Jesus Christ! Unataka kusema aone hiyo gari vile inaibiwa? Ame paka chaja. Ah, Suzi. Suzi, unataka tugongwe? Ah, unataka kurusha? Ah, usijaribu sana, usitulete. Hiyo waya ya stima kwanza? Mbili. Mbili kwanza na benzi ziko. Wametoa waya, wametoa jack. Mimi nilikuwa nakuulizia umepaka wapi yako? Cheki? Cheki, cheki. Sasa wanaiba nini tena kigai? Bado. Sasa, kama kubwa ndivyo.